entrance. Picha ya pale geti. The picture from the main entrance. Waheshimiwa wanakamati mnaweza mkakaa huku, mkasimama katikati mkaona ninachosema. Committee members, may you come down please so you may see also what is happening. Twende kwenye picha namba moja. Let's go to the picture number one. Sio hiyo. Not that one. Angalia eneo hilo. See that place. Twende getini. Let's go to the main. Mahali pa kuingilia. The entrance.